sauti yako mshukuru Mungu pamoja nasi. Baba, asante kwa ajili ya wakati na majira haya, mfalme wa amani, usiyenyamaza, Mungu unayependa kusema. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Mungu usiyenyamaza, unayependa kulituma neno lako katikati yetu. Umesema, nimeamka kila alfajiri na mapema, e Israeli, kusema nawe. Na Mungu wetu kila siku wangu salama. Pigie tena Mungu makofi, inua mikono yako zaidi. Pigie Jehova vigelegele, hallelujah. Amen, amen, and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ambao wako wanatafuta kazi na itaji sana kupata hizi special programs. Wena naomba utumie fursa hii kuwa mwinjilisti pamoja nami, kuwakaribisha watu wengi lakini kufuatilia darasa hilo la religious economy. Na nipende kusema ni aina ya kozi maalumu ambayo tutatembea nayo kwa siku kadhaa. Na tutakuwa tukirusha ibada hii asubuhi na radio yetu ya upendo, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali. Unaweza ukawa mmoja wapo wa misionari chapa kazi ya kuandika historia kwenye maisha yako. Ungempigia Mungu na kufanyia hivi na hivi, umepakwa mafuta, maombi ya bendera, kupatanishwa na bendera, kufunikwa na bendera, ufunikwe na bendera hata ya East Africa. Haijalishi kama haufiki mahali, ukaingia kwenye wajibu wa kazi na kufanya kazi to the maximum. Pigie Mungu mako. Kama kuna manabii wanaokutapozwa bendera na kupatanishwa na ardhi, hapa lazima ufanye kazi, na sio kazi ya kawaida. Kazi ya kufa na kupona. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Kazi ya kufa na kupona. Nampenda Mwalimu Nyerere. Kuna wakati baada ya vita vya Idi Amin alitangaza kilimo cha kufa. Hallelujah. Kanaka ni boksi ambalo unaweza kufuga kuku wako wawili huko, ukapata mayai ya watoto wako, na ukahakikisha tu kwamba angalau kuna kitu kinachozalishwa kwenye mikono yako, hata kama hauna mahali pa kuweka. Nafikiri East Africa. Kwa nini? Hata wakisimama kuimba unaweza kuona kazi ndani yake. Nilishahubiri mahali nikakwambia, hakikisha wewe ni mtu wa kazi. Hata kama ukivaa, mtu akikuangalia hivi kuanzia juu mpaka chini, aone kuna kazi imefanyika. Mambo ya kuvaa kama bendera ya Kenya au kama nenda, hata kama hauna hata simenti mfuko mmoja, nenda. Saa zote unasinzia. Saa zote unalala usingizi. Why? Kwa nini unalala ovyo? Saa zote siwezi kuambia mmepona sana. Mmepona pongwa. Unajua kuna mandoto ya ajabu. Anaota ananyongwa. Mwingine akamka akanambia, "Yaani leo nimeota hela nyingi benki, yani anaota saa 2 asubuhi. Anaota saa 1 asubuhi eti ana hela. Lazima ionekane. Lazima ionekane." Hayupo mtu atakayeamka saa 3 na wewe uliamka saa 10 mkabakia the same. You will never be the same again. Lazima ionekane. Kaza mikono yako, tofauti yake lazima ionekane. The way you look like, lazima. Piga makofi, hallelujah. Tofauti lazima ionekane. Na mimi niko hapa kama mchungaji, natengeneza tofauti, yes. I'm here. Niko hapa kutengeneza tofauti. Nimeamka asubuhi kutengeneza tofauti. Na utafuta uso wa Jehova kutengeneza tofauti. Hata kama mshahara ni mmoja, tunafanya kazi ofisi moja, tumesoma kidato kimoja, tumetokea familia moja, lakini tofauti lazima itaonekana. Wako wapi washinde hapa? Wangepiga makofi ya shangwe. Sema piga kelele. Sema tofauti lazima ionekane. Tofauti lazima ionekane. Piga Yesu asikie. Hallelujah! Nani hivi Jesse ndio nakuandalia mahubiri hapa? Nikimaliza na ukabidhi mike na unapita juu kwa juu. We don't need any theology hapa. Hallelujah! Hebu punga mkono wako pamoja nasi. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Piga tena Yesu asikie. Piga mbingu zisikie. Hallelujah!
mabibi na mabwana, kama tutakuwa hapa na tukabakia kama tulivyo, hatuna maana ya kuja hapa. Bora na sisi tungelala nyumbani, lakini kama tunakuja hapa tangu saa 9, brain yako iko okay. Hauoti unanyongwa, hauoti unatafunwa na paka, hauoti unakwaruliwa na paka, hauoti uko makaburini, unaona neema ya Jehova. Umeweka na CD yako ya nyimbo za kuabudu, umesikia mapema kabisa habari za jina la Yesu. You will never be the same again in the name of Jesus. Haiwezekani ukabaki kama ulivyo. Na mimi ninasimama mwaka huu, ninautangaza ni mwaka wa seti, acha tofauti ipate kuonekana. Ninatangaza tofauti kwenye maisha yako, natangaza tofauti na watoto wako. Hata shule ya watoto wako haiwezi kaendelea kuwa kama ile. Lazima iwe ya tofauti. My, ungeinua mikono yako, ungepiga makofi. Umama wako ni watofauti, ubaba wako ni watofauti, ujana wako ni watofauti, usichana wako ni watofauti, akili zako ni za tofauti, upako wako ni watofauti, maombi yako ni watofauti. The way of thinking ni atofauti. Ningeona washindwa wanaopiga kelele. Piga! Hallelujah! Piga Yesu asikie, piga makofi. Haijalishi wewe ni wa kwanza kwenu au ni wa mwisho kwenu. Haijalishi ulinyonya maziwa ya mama au haukunyonya. Haijalishi ni yatima au ni mchane. Haijalishi umesoma au haujasoma. Tunachokitafuta ni tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Tunachoangalia hapa lazima tufanye tofauti. Wengine wanasema Waafrika ni watu wa hivyo hivyo. Wa Tanzania ni watu wa hivyo hivyo. Wewe utakuwa Mwafrika wa tofauti na utakuwa Mtanzania wa tofauti. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Wengine wanasema akina mama ni wa hivyo hivyo, wanawake ni wa hivyo hivyo, wanaume ni wa hivyo hivyo. Wewe hautakuwa wanaume wa kawaida, hautakuwa mwanamke wa kawaida. Tofauti ipo. Wako wapi watu ambao wananisaidia kuwapiga high five, watu wawili watatu? Waambie niko hapa kutengeneza tofauti. Mwaka unatengeneza tofauti, maisha yangu nayatengeneza tofauti. Watu wakiwa wanasema uchumi ni mgumu, hakuna fedha, hao acha waseme, mimi ni wa tofauti. Na hapo yale ninayotazamia ni ya tofauti, mambo ninayoangalia ni ya tofauti. Hivi kuna washindi hapa ambao wangepiga makofi? Piga Yesu asikie, piga kama mpao, piga vikelekele. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi, piga tena. Nasikia kuhubiri asubuhi ya leo. Acha nikwambie, nimeitwa na Jehova nisimamie tofauti kwenye maisha yako. Kama Bwana ameniita kuwa mchungaji, nili nisimamie tofauti iwepo kwenye maisha yako. Hayo makofi hayatoshi, piga Yesu asikie. Oh, ningesikia makofi na vigelegele. Wakwapi washinde ambao wanasema siku ya leo lazima kuwepo na tofauti? Maandiko yanana, unajua hakuna tofauti inaletwa na bidii. Wangapi wanakubaliana pamoja na mimi? Tofauti inaletwa na bidii. Kulikuwa na kipofu mmoja anaitwa Bartimayo, alikuwa amekaa miaka mingi. Alikuwa amekaa miaka mingi kwenye upofu. Biblia inatuambia akasikia watu, kundi la watu wanapita, hawampi hela, lakini wako pembeni ya barabara wanapita, wanapulizia vumbi. Maandiko yanatuambia akauliza ni nani anapita, akaambia ni Yesu Mnazareti anapita. Hapo ndipo Biblia inasema akasema leo lazima kiwe na kitu cha tofauti. Akapaza sauti yake. Maandiko yanasema akasema Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Alipoanza kupaza sauti yake, watu akamwambia kaa kimya. Akasema leo sikae kimya, lazima kitaeleweka. Sijui kama kuna washindi wako ndani ya nyumba ambao wanasema tuko pembeni ya barabara. Ni kweli mmetupiga vumbi vya kutosha, lakini leo nimeamua kuweka kitu cha tofauti. Lazima niweke
dede. Bartimayo kapaza sauti yake. Leo nataka nione washindi ambao wanasema lazima mwaka huu ni mwaka wangu wa seti, ni mwaka wangu wa kupanda mlimani. Nitapiga kelele kama Bartimayo, hata kama mnataka kunichua, kama mnataka kunishusha, kama mnataka kuninyamazisha, sitanyamaza. Lazima nimuone Mungu mwaka huu. Lazima nimuone Jesse, lazima nimuone Mungu mwaka huu. Maana ninatamani kuona Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Pale itajika juhudi. Mgeke mwenzako mwambie, ninakupa tano hii. Mwaka huu lazima kitaeleweka. Ongeza bidii ili uweke tofauti kwenye maisha yako. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Maandiko yananiambia kulikuwa na mama mwingine. Kwenye mama mmoja alikuwa anatokwa damu miaka 12. Amekaa kwenye hali ya shida miaka 12. Amekaa kwenye msiba. Amekuwa kama masikini. Sio kama masikini, alikuwa masikini. Watu wamemtenga kama mbwa. Amekaa kwenye banda huko kwa mlimani. Ameangaliwa na watu wakamdharau. Lakini yule mwanamke aliposikia habari ya kundi linapita, hakuangalia ile kundi wala alikumshitua. Hakika alipojua kumba Yesu yuko, akasema hapa hapa. Ngekea mwenzako mwambie hapa hapa. Lazima tofauti itokee. Yule mwanamke alipoangalia mbele, akaona kuna kila aina ya upinzani. Aliona upinzani wa wanawake, maana walikuwa wanadharau wanawake. Akaona mbele yake kuna upinzani wa dini, maana walikuwa hawawezi kushirikiana na watu wanaotoka damu. Akaangalia mbele yake, akaona kuna kifo. Wakimkuta katikati ya kundi watamu uwa. Lakini pamoja na vikwazo vyote hivi, akasema lazima tofauti itokee. Lazima tofauti itokee. Ile mwanamke akatoka huko, akaingia kwenye kundi. Haleluya. Akaingia kwenye kundi. Huko akifikiria watampiga mawe. Akasema eli wanipige mawe, lakini lazima tofauti itokee. Akishika hivi, anaona hamna muujiza, akagundua ameshika suruali ya Petro. Haka mimi sijaja kwenye kundi kushika suruali ya Petro. Imekuja kumshika Yesu. Alipoingia hivi, akagusa vazi la Yesu, na maandiko yanasema msiba wake ukaondoka. Ninasimama kwenye madhabahu hii ya kwamba kila aina msiba lazima itaondoka. Kwa juhudi uliyoifanya ya kuamka asubuhi, inatangaza katika jina la Yesu, matatizo yako lazima yataisha. Magonjwa yako lazima yataisha. Ile msiba kwenye ndoa yako, inatangaza lazima itaisha. Wako wapi washindi hapa? Wange nisaidia kupiga makofi kama mbao. Oh, ninataka tupate kama dakika moja. Tupige shangwe na vigelegele. Wako wapi wale washindi? Wasingekuwa wananiangalia. Asante mama kwa wale ambao wanapanda hata na mbegu, maana huu ni wakati ambapo utaweka tofauti. Watu wamekuona kila mwaka umepigika, kila mwaka unalialia, lakini mwaka huu hautalia. Lazima kitaeleweka. Lazima maisha yako ataenda joho. Lazima mwaka wako wa seti. Lazima seti wako atazaliwa. Lazima ninakwambia, watu watakuona, hawatakuona kama walivyokuwa. Washindi wangepiga makofi, ungemshangilia Jehova. Hallelujah. Oh, sije kama kuna watu hapa ambao wananielewa ninachozungumza, wangepiga makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Juhudi. Hallelujah. Biblia inasema kulikuwa na wenye ukoma wanne ambao walikuwa wametengwa kwa desturi ya Wayahudi, na walikuwa wamewekwa pembezoni. Njaa imeingia juu ya nchi, watu wanakula mavi ya njiwa, watu wanakula wanakununua kichwa cha punda. Njaa kuu imeingia Samaria. Biblia inasema ilikuwa ni asubuhi moja, rais wa nchi wa Israeli hakuwa na majibu, waziri wa ulinzi hakuwa na majibu, waziri wa chakula hakuwa na majibu. Wenye ukoma waliotengwa, waliokuwa wamedharauliwa, waliamka alfajiri na mapema, wakafanya maamuzi ya kutengeneza tofauti. Wako wapi washindi hapa? Biblia inasema waliamka alfajiri, wakaamua kuiendea kambi ya Washami. Na walipoendea kwenye kambi ya Washami, Biblia inasema wakakuta Washami wameondoka. Bwana akatengeneza kishindo chini ya miguu yao. Na waliporudi walitengeneza tofauti. Badala ya mavi ya njiwa
unga mzuri ukauzwa langoni, langoni pa Samaria. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, nasema wewe ndiye utakayetengeneza tofauti ya hali mbaya ya familia, ya hali mbaya ya nchi, ya hali mbaya ya Kiafrika. Wako wapi wa Afrika hapa? Wako wapi wa Tanzania? Wako wapi wana familia wanaosema natengeneza tofauti? Haijalishi limitations ambazo ulikuwa nazo. Hawa wenye ukoma walikuwa na limitation, hawaruhusiwi kukutana na watu, walikuwa wamefungiwa nje, lakini tofauti iliwaingiza ikulu. Na mimi ninasimama hapa nasema hali yoyote, ngoja nisimame kwenye madhabahu hii, ninawatangazia ninyi wote paka kule nje ya kwamba hali yoyote iliyokuwa imekuwekea limitation tunaiondoa kwa jina la Yesu. Tunaiondoa kwa jina la Yesu. Iwe ni umaskini tunauondoa, iwe ni balaa tunaliondoa, iwe ni mkosi tunauondoa. Wako wapi washindi hapa ambao wanapiga kelele? Piga Yesu asikie. Oh, wale washindi wangepiga makofi na vigelegele. Si, bado watu wengine bado wako kwenye usengeze. Hapa hatujaja kama wanasiasa. Tumekuja kukutabirea. Inakwambia kutakuwa na tofauti kwenye maisha yako. Kama ungelijua, ungepiga makofi na vigelegele. Oh, inanikumbusha habari ya kanisa lilivyoomba kwa bidii. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12, Petro alishikwa, walimshika Yakobo wakamuua, sio akamshika na James sio akamuua. Maandiko yanatuambia ikafika mahali, wakati wote huo kanisa lilikuwa limelala usingizi, halikuwa limeshtuka. Lakini siku walipopewa taarifa ya kwamba Petro wao wameshikwa, askofu mkuu ameshikwa, wakagundua ya kwamba shetani alikuwa anatuchezea, amepita kwenye red line, amepita kwenye ile line ya nyekundu, amepita kwenye ule mstari wa zinafu. Siku utakaposema enough is enough, lazima maisha yako yatabadilika. Tuambie kanisa likaomba kwa bidii. Walipokuwa kiomba, Mungu akatuma malaika. Malaika kaenda kwa Petro. Petro alikuwa kwenye vifungo, minyororo ikaanguka. Petro alikuwa kwenye vifungo, ghafla akaambia vaa viatu vyako. Petro alikuwa amekasa tumaini, maandiko yanatuambia milango ikaanza kumfungukia. Alipotoka alikuwa anafikiri anaota. Nami nadhani kuambia hata ninapohubiri hapa, tunapohubiri unaona ni kama unaota ndoto. Ngoja nikwambie ndoto, tuna kitu halisi, tuna Mungu ambaye ni halisi. Akatoka kwenye lango la chuma likamfungukia, akiwa barabarani ndio anagundua haikuwa kwenye ndoto. Nami nataka nitangaze ya kwamba pengine wewe ni Petro na umefungwa kwa miaka mingi, na hata ulikuwa umekosa tumaini. Ni kweli kuna minyororo pengine kwenye ndoto zako, lakini nimesimama hapa pamoja na mtumishi wa Mungu kutangaza kwamba wakati wako wa kufunguliwa umefika. Funguka katika jina la Yesu. Toka kwenye chumba cha kwanza, ingia kwenye chumba cha pili. Toka kwenye chumba cha pili, ingia kwenye chumba cha tatu. Toka kwenye chumba cha tatu, acha malango yaliokuwa yamefungwa yaanze kukufungukia. Malango ya biashara yafunguke, malango ya uhusiano yafunguke. Mwaka huu watu walikuwa wanafikiria tutakula harusi yako, lakini nataka nitangaze hapa kula harusi yako katika jina la Yesu. Oh, bado watu hajaelewa. Kama angelo angepiga makofi kama mbao. Wako wapi washindi hapa? Hata nikupe kama nusu dakika, umshangilie Jehova kwa kelele za shangwe. Oh, kanisa likaomba, alafu Petro akagonga, wakasema ni ono, pengine ni malaika wake. Wewe una wazimu gani? Kwambie, pengine watu watasema una wazimu. Wewe hauna wazimu, umechangamana na Yesu. Lazima utaishi kwenye maisha tofauti, lazima utaenda joho, lazima utabarikiwa, lazima uponyaji utakuwa sehemu yako. Siji kama kuna watu wananielewa. Kama ungenielewa, wangeendelea kumshangilia Jehova. Imekuja kutabiri hapa, lazima kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Wako wapi washindi hapa? Tofauti inatengenezwa kwa uamuzi wa mtu binafsi. Mara ya kwanza Yakobo alikufa, kanisa lilikuwepo, lakini walipomkamata Petro, oh, kanisa likasema kama Yakobo alikufa, enough is enough. Na mimi ninasimama hapa nasema kama kuna miaka iliyopita ya hasara, enough.
Enough is enough. Mwaka huu ni mwaka wa seti. Yakobo alikufa, kanisa likasema no. Petro hata kufa kama Yakobo. Na mimi ninasimama hapa nasema mwaka huu wa seti hautakuwa kama mwaka jana, wala mwaka juzi, wala miaka iliyopita. Huu mwaka lazima kitaeleweka. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa sawa sawa? Wangeinua mikono yao, wangepiga makofi ya shangwe. Enough is enough. Tuna dakika tano za maombi. Only 5 minutes we have to pray. Naomba wale watu ambao wanasema mchungaji, nataka ku make a difference kwenye maisha yangu asubuhi ya leo, wanaweza kufika hapa, wanaweza kupiga magoti, wanaweza kuomba wakiwa pale ulipo, popote pale. Wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube, omba maombi kama ya kanisa la kwanza, maombi ya kiuenda wazimu, sio maombi ya ustarabu. Hata sisi hapa hatukupanga mahubiri ya kistarabu wala theology. What is theology by the way? Lakini asubuhi ya leo acha watu wapate kufunguliwa. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Unajua ni Roho Mtakatifu amevamia ibada hii. Ilikuwa ni nje ya program, ilikuwa ni nje ya program ya kwangu na mchungaji Jesse. This is the program from heaven. My. Inua mkono wako pamoja nasi, praise team. Unaweza. Inua mkono wako. Inua mkono wako juu. Ni Mungu wetu. Abudu pamoja nasi. Mungu. Jesus. Unaweza. Sema wewe. Funga macho yako, inua mikono yako juu, rudia maombi haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na wewe umekuja kwenye ibada hii leo na umeshiriki pamoja nasi ili kuleta tofauti kwenye maisha yetu. Asante Yesu, ninaungama na kutubu. Pengine nimezoea hali ile ile, nimekana hali ile ile kwa miaka mingi kama Bartolomayo, lakini siku moja ukipita ulitengeneza tofauti kwa yule Bartolomayo, kwa mwanamke yule aliyetokwa na damu na kwenye ukoma wa nne. Baba, ninasimama leo, ninaitangaza tofauti. Haijalishi hali niliyozoea na ile watu walionizoea wakinitazama, wakiniona, leo ni kwenye madhabahu.